Thank you.
na ndiye tutakayempa nafasi na muda mzuri wa kunena pamoja na mioyo yetu. Kwa sababu naamini ya kwamba mtumishi wa Bwana anaposimama ana kila dawa la kila mtu. Kuna mtu ambaye amefunjika moyo, kuna mtu ambaye ana amani, kuna mtu ambaye mimi hata ajui kama ako kanisani. Lakini naamini ya kwamba kuhani atakaposimama, kila mmoja wetu atapata kila dawa. Atukuzwe Bwana. Na Mungu atakupea chochote ambaye unahitaji. Najua kwamba yeye ni And today, God has brought us here. Kwanza ninawashukuru sana. First, I want to thank you. Kwa sababu katika hizo siku za corona. Because in those days of corona, tumekuwa na harusi tatu. We had three. According to your history in the Bible, nani wa kwanza? Who was the first? Hata ujui, because you don't know. Judah ni mtoto wa Jacob. Is the son of Jacob. Jacob ni mtoto wa Isaac. Jacob is the son of Isaac. Isaac ni mtoto wa Ibrahim. Isaac is the son of Ibrahim. Kutoka Judah, and from Judah, praise be to God. Ndio Daudi akakuta kuzaliwa hapo baadaye, si ndio? Is where we get David. David is very far. Daudi ako mbali sana. Wale msoma Biblia vizuri. Lakini sahihi, know you. Sahihi ambayo tunaongea. Naishi tunaje na yeye. Kuna wamama wamengolewa meno. Kwenda kutumia mamuli yetu wamane mo. Yaani waliolewa lakini hawana meno. Yaani mahiki reno ni kwa tiri mbake. Kuna watu ambao wamepigwa na wamama. Kwenda kulaga hama hule kwa ya tumia hao. Kwa sababu kitu haina Mungu. Toto keo toki umbae kile kiti ya nagai. Kitu hakina Mungu. Kendo metane nagai. Hakuna mwanaume anaweza sema mimi siwezi pigwa na bibi, hakuna. Na mwingine mtu ndio bibi yake ndio bibi yake hura. Hata yule wangu akitaka kunipiga atanipiga. Kinyonya wako akia na kuhura ndio kuhura. Si ndio? Atanipiga, ndio kuhura hiyo. Hata wewe ndio utapigwa na bibi akitaka. Ona wewe ndio mtumia wako akia na kuhura kuhura. Unajua mama anafanya aje ili akupige? Ndio mimi nikimtumia kaka ndio kuhura. Anajifanya anaosha vyombo. Ndio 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 lala. Ya? Usiku. Otiko anaosha, lala pia. Anaosha, lala pia. Anaosha, lala pia. Kumbe ni maji yamechemsha. Kumbe ni maji yanachabuka. Yanachabuka. Baada ruka. Sio umelala na umesha. Ndio ruka mese. Wakati anakuja na hiyo maji ya kumwagilie. Ndio kama ndio ndio maji mashioni. Utapiganaje? Ukihura na. Utapiganaje? Ukiroa afya. Sio mekuweza. Hivi takohota. Mama, huwezi shika mama. Doke hata uhoto wa jambo tumia. Because she is the controller of the whole house. Toto niwe uto kwa reke kushimu hiba. Ukinyeta, wana wapi kwa wana vya. Kata kukuja uchana, anakuja. Akenda kukapo venya no oke. Ni kwanini yule mtu anaroga watu na anaua watu na ye chiku yake inafika anakufa. Niki kito mga mtu wa karo kwa mtu wa kwa raka mtu na kuvenya watu wa kinyala kwa. Ni kwa nini wezi wanaibia watu tena siku yao kifika anakufa? Niki kitu mga mtu mga hira ni walea ni noko venya ni ukinya kadao mga kuwa. Lepi ni kuwa pia mtu wafu. Eke kwele mtu wafu. Kwa mlana hawaishi kama kina tuliambiwa na kali. Utile kuonu maadhi. Hakuna penye wanaenda. Praise be to God. Mwana ya moshu. Heki woke ya nilioneo na leetikia. Kuna kitu kilionengewa na huyu na nikabili. Kaya kiona huku otile waku huyu. Mungu akiona hapa hakuna mtu ambaye atakuoa. Eka yone ya tuwa yote mwana uletie koro koro kubi. Yani Mungu aone mioyo ya hawa watu imeangalishwa mahali pengine. Unaposema mtu fulani ni mubaya. Unaposema mtu fulani hafai. Ulimjulia wapi? Eh? Ni kwa mume ndiye. Ulimjulia wapi?
Kwa hivyo unapoangalia mtu huwa utasema ni mzuri kama mungekaa pamoja. For all these 5 units, one unit is equivalent to a textbook of around 10 kilograms. So, and you have to read that whole textbook and be examined on it. And a passing mark is 50 marks. And if you get 49%, you repeat. Even if you pass, if the units are 5 and you pass 4 and fail 1, you repeat the whole year doing that one until you pass, then you'll be allowed to proceed. So it was not a smooth journey. Yeah, like in second year there are around 7 units. In that year there were around 12 units. And you have to pass all of them. Even if you pass 11 and fail 1, you have to repeat 1. Sasa ilikuwa ni kujitolea. Urafiki wetu msingi wake ilikuwa kwa kanisa. Kwa sababu wote vile tuko wote ilikuwa kwa inaitwa Christian Union. Ikiwa tukienda shule unaacha makanisa yetu yote, either ukuwe MSDA, ukuwe Catholic ama ukuwe wa Christian Union, na wengine wote tuko CU. So tumesawa na Njeri kwa hiyo muda wote tukiwa ministries tofauti tofauti za CU. Kwa hivyo ndashukuru sana kanisa kwa hilo jambo. Tuna Onyango, tuna Otieno, na mimi niko hapa kama Matiani. Kwa hivyo ukitaka tuingie za Kisumo, ukitaka tuingie huko Kibukusu kwa Wekesa, uliye na papa kuna hii Kinyanga, kulio papa wewe ndio mura hii kama anawe huwe kuwele abuye te kwa sababu ya hiyo tunashukuru kwa sababu ya kuhubiri wetu wamesema tuna watu wa maana ambaye Mungu amewasaidia. Jeri sio kazi rahisi, ni kazi ya muhimu na kazi ya kuomba na kufanya watu waombe hiyo mtoto. Nasi tunakuja kushukuru kama kanisa, kwa niaba ya kanisa tunakuja kushuhudia. Jeri kuja kuwaibisha, tunashukuru Mungu kwa sababu ya tendo lile ambalo umetutendea, na sifa na utukufu upate zirudie Mwenyezi Mungu. Si kweli? Na ni vizuri tusomeshe watoto wetu. Hatuna kitu sisi, tunaweza pea watu shamba, hatuna nini, lakini tunapea hiyo kitu naitwa elimu. Hiyo elimu ndio shamba ya kusaidia hiyo watoto wetu. Haleluya. Si ni vizuri? Yes, hakuna kitu kingine kinachoshinda elimu. Hatuna, hatuna shamba, pesa, kimilimo mbao, kimikunda mbao, bado inabubujikwa na lile neno lililopandwa ndani yako. Haleluya. Si tubarikiwe na Bwana. Nasi sote tuna kwa niaba ya kanisa. Si hata nyinyi mubarikiwe. Hata sisi tunajivunia dada wetu Njeri kwa sababu ya ushindi ambaye ameshinda. Haleluya. Si mubarikiwe. Amen. Yes, na wanaleo mazuri. Pigieni mzee wetu makofi. Asante sana kwa sababu ya mashauri. Mungu ameweza kutufanyia maisha yetu yakabadilika. Bwana apewe sifa. Mama, kuna wakati kanisa letu lilikuwa likiitwa la Madena. Ama si hivyo? Lakini siku ya leo tunajivunia katika maombi Mungu amekutenda mema. Ndipoza Njeri ameweza kusoma na amefika mahali amefika. Leo tunasherehekea ushindi wa Njeri kupitia maombi ya mama yake, baba yake, watumishi wa Mungu, na akaweza kufika kiwango ambacho amefika. Nataka kukuambia Njeri tu neno moja. Mama, watoto wanaenda na wanasahau, akivalia mavazi yaliyo mazuri, akibarikiwa na labda utanunua gari kabla ya baba yako kununua na mama, labda utakaa nyumba ya mawe kabla ya baba na mama kukaa. Wanawadharau wakiona hawakuwa na akili. Mungu atusaidie sana. Usije ukasahau walio hapa ama kwa hafla hii, tusije tukasahau ya kwamba wazazi wetu ni msingi wetu katika maisha yetu. Bwana apewe sifa. Najua Njeri utabarikiwa na utapanda ndege, na usije ukasema wazazi wangu walikuwa ni wajinga, hawakuweza kujipanga, na ndipoza mimi nimepanda ndege na hao hawajafanya nini. Usije ukasahau kupanda kwako kwa ndege umekaa.
hao ukafika umbali ambao unaweza kufanya nini kumfikia. Kwa hivyo tutakapobarikiwa tutakuwa tukikumbuka wazazi wetu, kidogo ambacho Mungu atakuwa akitupea tutakumbuka na kuangalia. Bwana apewe sifa. Na kumbuka hivi juzi tu mtumishi wa Mungu wetu, bishop wetu alisema ya kwamba kabla mama yangu hajakufa tulikuwa tukisemezana, natamani kumjengea mama yangu nyumba. Mama alinizaa akifagia, akanilea akifagia, nimemkua mkubwa akifagia. Naomba Mungu tu aniwezeshe kabla ajalala kwa madhumbi niweze tu kumwekea ingalau akafua katika nyumba yake, akaweza kuitanishwa na nyumba iliyopigwa plasta. Mtumishi wa Mungu, Bwana akubariki. Mama ombi lake alimoomba si plasta alipiga, Bwana apewe sifa. Alimjengea nyumba ya mawe, Bwana apewe sifa. Na mama yake anaitanishwa na wale waliobarikiwa kupitia mtoto wake mtumishi wa Mungu. Vijana wetu, wazazi wetu sio wajinga, walivaa mavazi mabaya ili tuweze kunawiri. Mahali walifika tutawasongesha mbele. Njeri na kutakia mema, Bwana apewe sifa. Umbali umetoka ni Mungu, na mahali unafika ni Mungu, na mahali unaenda ni Mungu. Na shukuru ya kwamba wakati huwa tuna shida tunakumbuka madhabahu, tunakumbuka wateule ama watumishi wa Mungu wanalia, wanatuombea. Tutakapobarikiwa tunasahau. Nashukuru Mungu mama Njeri umekumbuka. Ulipokuwa ukienda katika chuo kikuu tulikuja kanisani, mtumishi wa Mungu na watumishi waliokaa hapa mbele wakaweza kukuombea Mungu aweze kukulinda, aweze kukuongoza, aweze kukupa nguvu na ukaweza kushinda. Na siku ya leo tunasherehekea ushindi wako. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hivyo watumishi wa Mungu watakapogawa kutoka kwetu hawatakuwa wamekula haramu. Bwana apewe sifa. Amen. Tutakuwa tukiwapenda na tukiwaheshimu, maana katika maombi yao tumepata kustahimili. Bwana atubariki. Tumeambiwa kuna wengi walienda na walienda kutoroka, maana nasema ilikuwa ngumu kwao. Kupitia maombi Njeri kakufanyia kuwa rahisi. Kwa hivyo Njeri, usije ukawasahau watumishi wa Mungu, usije ukasahau mama yako na baba yako, usisahau chanzo cha mema ambao utakuwa nayo. Wazazi, it is the beginning of your foundation. May God bless you. Have a nice day. God be with us on your days. Hallelujah. Amen. Pikiri mama yetu makofi mazuri kwa sababu ya kuweza kumshauri kwa wetu ya kwamba asije akasahau wazazi wake, asije akasahau wazazi wa kiroho, asije akasahau hata kabisa. People are going for their masters and degree. The current world that we're living in right now, it's like everyone has a degree. So, I want to encourage you, Njeri. I can see you have a young family, but as you settle, please go up the ladder. Take your time to further your education because it's important for you. Take time to invest more on education. I don't know you guys, after veterinary medicine, what you do. Maybe do you do masters? Yeah, it's good for you to do it because remember everyone else has done masters. What will make you different from other people? So the opportunity is just further your education. Even if you have a young family, it does not stop you from going back to school. I also went to school and I had kids. In fact, two of them. And I want to encourage you, currently I'm doing masters, so there is nothing hard for you. If God gives you the resources, and when you get job and you get the opportunity, please go back to school and furthermore. And for the support from your people, I want to say thank you, and once again, congratulations. I think it is on that way, sasa. Sababu kwa nini siwezi toa ibarakoa, kila mtu mwenye ana mask, avai mask yake. Kuliko kurisk maisha nakuwa na vitu zingine, na turudie kuosha mkono na Eldoret. Saizi we are like
sisi ndio breathing zone ya corona. Please take care. Otherwise Mungu awabariki. Wapo Njeri, kama jinsi ambavyo wengi walivyotangulia na kusema kwamba ni vizuri kukumbuka wazazi wako, maana sisi tunakushangilia siku ya leo. Kuna wale ambao tuliosimama katika hali ya maombi, lakini kuna mzazi aliyekosa kula kitu ambacho alichofaa kula kwa ajili ya maisha yako ili yakawa mazuri. Hivyo kitu ambacho kama jinsi ambavyo mama wetu alivyotangulia kusema kwamba usiwasahau wazazi wako, ukaweza kuwakumbuka. Kuna watu wengi ambapo wanaposoma na maisha yao yanapokuwa mazuri, anapoona mzazi wake akitoka kwa umbali na juu hapo na marafiki ambao ni marafiki wa nguvu, ama ni marafiki wale ambao wanaonekana, mtu anafanya nini? Anapita njia nyingine kwa sababu hataki aonekane na marafiki zake, hataki aonekane na waliomkaribia, hataki aonekane na watu walio karibu na yeye. Yaani nisikilize, unapoona ama unapokutana, unaona mzazi wako kwa umbali ama watu wako wa familia wa karibu, na hutaki kujidhihirisha mbele ya marafiki wanaokuzunguka ya kwamba ni mzazi wako unataka kukutana na yeye, unabadilisha njia nyingine. Lakini najua natamani ya kwamba hautakuwa hivyo, kwa sababu wazazi wao wamesimama pamoja na wewe, marafiki wamekuona ukisoma. Hivyo natumai ya kwamba hautaweza kubadilika wakati ambapo maisha yako yanaendelea kunawiri. Sipo Njeri, nakuombea Mungu akubariki, Mungu akuinue pamoja na mume wako, jamii yenu ikaweza kunawiri na pia Bwana akaweza kuwabariki. Kuna watu wengi ambao husoma na kisha baadaye wanarudi kule vijijini. Kwangu niombe kwamba Mungu akaweza kukufungulia milango, na mahali ambapo utakapopita neema na baraka za Mungu zitaweza kuandamana pamoja na wewe. Mahali ambapo wengine waliweza kupita, Bwana akaweza kukusaidia na akaweza kukuongoza, na wema wa Bwana ukawa juu ya maisha yako. Sisi tu wabarikiwa, kile ambacho unachokihitaji Njeri ni neema na baraka za Mungu ziandamane pamoja na wewe. Nakutakia mazuri, nakutakia maisha mazuri, nakutakia jamii njema, Bwana akaweza kuwabariki. Wale ambao bado mko mashuleni, tutaweza kufuatilia hatua ambazo Njeri amezipitia. Kuna mume wake, kuna kitu alichokisema ya kwamba atia kwamba ukianguka mtihani mmoja, ulisema namna gani? Ati ni kama nini, kama kilo moja? Eh? Texti? Ni kama? Okay, ati texti moja kusoma ikilinganishwa ni kama uzito wa kilo 10. Na ukianguka moja, wanasema kwamba ni lazima urudie yote. Kwa hivyo wale ambao mko pale na bado mnasoma, nafikiri ukitaka kuendelea vizuri, unajifunza na yule ambaye ile kiwango ile hujapita, mahali ambapo wamepita na mahali ambapo wamefika, ukaweza kuandamana pamoja na yeye. Na hapa tuko mashauri na utafunjika moyo. Si Mungu akaweza kuwabariki na pia Bwana akaweza kuwatenda mema. Ndio mambo hayo. Watu wekageta kiboke ubao ali. Tunaweza kutenda sawa sawa na mema ambayo Bwana alivyonena. Watu ile mwone kosho kagelia kaika. Ya kwamba kwa kila jambo tuwe na shukrani. Uhotani wa Njeri. Ushindi wa Njeri. Bwana ni roho shu. Amen. Njeri tikoheba kwa kila kwa leo. Njeri si ufahamu kulipa watu wengi. No, hotani umeka yukwe. Lakini ushindi huu ni Mungu amekupea. Bwana ni roho shu. Amen. Ibe wa Njeri. Bamba Njeri. Tikome ya wana idoko menye. Si
kujua kutafuta mali umejua. Nagaba ukinye Njeri hapo akinye. Ili ukaweza kufikisha Njeri mahali amefika. Lord ikaje ukome. Lakini ni Mungu amesababisha. Ego lake roho. Amen. Kikubigia wapa waino wamo. Kusudi kula kuja jioni hii mtala wale. Kukenela omokani. Tumekuja kushangilia ushindi. Wamo yetu weo wamo waina nitu. Ya mstana huyu wandugu wetu. Ohotani yoreka hii. Ushinde huni Mungu. Na nikiwa kometa ikweta aguakai kushamania haha. Posa imefanya watu wa Mungu tukaweza kuunganika. Negeza tukeme hamu ya nake. Tukaweza kufurahia pamoja na ye. Tushokie babo hamu ya nake. Turudishe shukurani pamoja na ye. Ubune kuona mawe tumalea maake muove. Haiyo ni kusema kila jambo. Nika yutuma la kugema. Ni Mungu husababisha tuwe nayo. Hallelujah. Amen. Bwana ni roho washo. Amen. Tarekei kwa shiria hameni. Atemi tutafakari na tutikidia kidogo. Atuwalea wane na hila. Watu walio na nguvu. Tio mahoka na baba hili. Sio ambao uweza kushinda kwenye vita. Hende ya Israeli. Wakati wa Israeli. Kwani mtu wale hila mwono uweza kukonia. Kuna mtu ambaye alikuwa na nguvu jina lake Goliathi. Na pia tolete. Ayani reti ya duwakai. Na alisi akisumbo watu wa Mungu. Kini ya duwakai wabe maga etige na nyo duwaki. Na ata watu wa Mungu wakashanga na kustuwa kiyake. Kwa maki akabu etige na. Na ata mfalwe pia akamuogopa. Kwa kukotile mwoto oke abu etige. Na kwa sababu hakuna angaliweza kuisea mii kwa. Mwale. Lakini. Mwadanyo wa mwale. Siku moja. Aho tigo wane kabu wanakani hili. Aliweza kushinda na kijana mdogo. Kieta kwa Daudi. Aliye kwa kito Daudi. Hallelujah. Amen. Mwaga ni roho shu. Amen. Kati kwa toto wa mati. Ama sivo tuwa tunasoma. Daudi le. Daudi. Dirinya ale na wasiye mbofu aliye kuwa nae. Wapu watatoro watako liyadu. Ya kuweza kunishinda goriani. Mwake leo Daudi ale nake. Lakini kile Daudi alicho kuwa nacho. Ale nake hii. Alikuwa na Mungu. Uwane kuwaka ino wane ohoti wame. Kumaanisha kwamba Mungu pia ushindi mwenye ushindi wote. Daudi ale ya kiwoke hodoki watele. Daudi alinena kwa ufupi na kusema. Akira goriadu. Akambia goriani hili. Wewe. Oketa kolenye na itimu. Umekuja kwangu na mkuki. Oketa kolenye na waka. Umekuja kwangu na panga. Oketa kolenye na ako. Umekuja kwangu na ngao. Nwaniele. Lakini mimi. Oketa kolewe. Nimekuja kwako. Na mbore koleje. Kwa jina la Yesu. Na kayushi ya moja na rinete ya le. Na Mungu ambaye umeweza kumubi haki. Ya hepe hinyo wa kukura. Amen. Pia mkumbu za kukura. Mwazani ya wotu sili. Amen. Chori ya negeleke. Sori mhuri. Ni Daudi wa hotadina kama nekai. Ni Daudi aliyeshinda ama ni Mungu. Ama huko hapa. Kari ya wotu ikawe ya. Mungu akutende mabili. Na kari alorabi makiwori yake. Na Mungu alibariki nena lake. Kento wa ushagega ihidi shione. Tumshukuru Mungu kila wakati. Wono hota ni hadu. Okawe ya kilo. Ukiona ushindi mahali, unafahamu siyo wewe. Wona kendo ya kule, okawe ya kilo. Ukiona kitu chakura, unajua siyo wewe. Wona kutu wote kwega, wafahamu hatoli. Ukiona kitu kizuri na kufahuru kwa kila mahali. Menyekuwe neka ya. Fahamu ya kwamba siyo wewe, bari ni Mungu. Menyekuwe radi ma. Mungu atubariki. Na kanyekuwe kilega. Na Mungu atuchende vizuri. Nitoku wako kakuchokia gago hamwenatua ya anga hii. Kwa sababu ya kuja kurudisha shukurani kwa maja na watu wako. Kanyekuwe kulabima. Mungu akubariki. Tukaweza kukulia mtugazi wetu makoki. Tangilie, tumkaribishe kwa roho mzuri. Ili uwepo wa Bwana uendelee kwa pamoja nasi. Tushangilie kwa makoki. Here, I have stand here to welcome Sister Njeri to come and make her speech. But before then, we have heard of the word of God from Pastor Mwangi. Thank you, Pastor Mwangi. May God bless you. And the word was saying, the race is not to the swift, all the battle to the strong, all food to the wise, all favor to the learned. Those were the words that were spoken by our pastor. There are so many swift people who are swifter even to those
than those who run, but they cannot run anywhere. She's very swift, underweight, any size, but you cannot run. That is why we were told, if you can win the race, do not brag or boast, because it is not you. We were also told that the battle is not to the strong. There are very many strong people. We have our brother Wekesa here, but he has never brought any gold to this Kenya because of his strength. He could be there fighting, but the battle is not to the strong. No food to the wise, or wealth to the brilliant. But everything is controlled by God. Thank you for the good word. Thank you, thank you, thank you. So Njeri, you have your time to thank God. I want to say I know Njeri for quite a long time. I found her, I don't know, in primary school, and now she's a graduate. I want to thank you for the persistence. You have been so persistent in school, academically, and according to your husband, Mr. Wafula Sibiwe Kesa Wanyama, in a name, can go to him. He said that education in university, as Pastor Irongo has put it, that you have to read a 10 kg book, and that is only one unit, and you are needed so many units. We want to say congratulations for spending sleepless nights, for spending your time in school, and finally, you have done a scriver. We want to thank you. I want to thank you, Musa, who has stood with you all the way long. Mama Boy, thank you for the wise words that you have spoken to her sister. That your father has never lived well because of the family. Your father, till now, is sweeping the house with a broom. Not because she cannot afford a duster, but because of you children. And we were told, even if you were to fly to abroad, the first, the owners of it all, does not go to you, but to the parents. So what I urge you is to remember your parents as you have been spoken to by many of them. Your sister has spoken to you. I know you know her. And I want also to salute Sister Dama. If at all she's going for a master's, then I want to salute you, Dama. I wish you did medicine, but you are going there. I want to salute you. Daddy, thank you very much for your patience, for your dedication, for everything. I know Mom is not around, is not with us. She's there with the resource. We know she's there with the resource. But I also wish to congratulate her for standing with Njeri, for being kind to Njeri. I know Mzazi is Mzazi. But what I will urge you, Njeri, make sure that your father does not live in that muddy house. Together with your brother, with your husband, make sure your father does not continue living in a muddy house. Once you build yours, try also, with the permission of your husband, try also to support your parents, so that I was proud because of a certain boy, not a boy, a certain man who married my nephew and my niece, Paul Njeri, because since he has money, he came and visited the parents and saw that there was darkness in their house. The first thing he did was to go
and apply for electricity so that he may install electricity in their house. So that when he comes to visit them, he don't have to struggle with these carabines, with this mosh. You have to change the life, the family lives into a better one. I know you can. But before I give you, I want to give our brother, the parent, who has made you to be what you are today. Brother Maina is my Rika. And I know, Maina, you are a talkative man. If I give you this microphone, please. Why do you go to Kenya with your own issue? Then you go to the Hawaiian order. Safari ndefu ya kumsomesha Njeri. Lakini alipokuwa nasari sikuweza kujua. Hata alipokuwa shule ya msingi sikujua. Lakini siku moja nilienda kwa mwalimu. Akaniambia kwamba huyu ni material ya university. Na akaniambia niweke pesa tayari. Nianze kujitayarisha kwa sababu ya huyu mtoto. Jina la Bwana lisifiwe. Alipofika kidato cha kwanza, mwalimu wa kidato cha kwanza aliniita. Aliponiita akaniambia huyu tafakari mambo ya huyu mtoto. Kwa sababu alikuwa akipewa vipawa vingi sana. Alipokuwa akija na vipawa hivi nyumbani, mama yake alikuwa akishtuka. Jina la Bwana lisifiwe. Hata siku moja nikamwita askofu aje aone vipawa hivyo. Yaani mpaka nakuwa na mwingine anapewa. Kutoka hesabu ni A. Ni A. English A. English ni A. Aishi yote ukumbuke ingua la. Hiyo yote ambayo unajua ni A. Yote ni A. Kile yako wadi kendo waeri. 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 Lakini mambo ya kanisa. Isho siyote ni A. Hiyo yote ni A. Kwa kwa A hakuini aja. Alikuwa kipata A nani. Na nanguka moja. Na kukwa kambo tiungo mule ya shiri. Na kambuka moja tiungo. Alikuwa napata na ingiki ya nanguka sana. Aona muwalimu. Hata mtu mmoja aliuliza alikuwa yeye ni mjumbe alikuwa na mtoto kule shule akamwambia msichana wake kuinuka pia pale akasema huwa analipa 1,100 hiyo tu ni pocket money. Ni nini unakosa? Niki kiki wangara. Kiringana ni pocket money mwararahe. Nakupe 1,100 ya pocket money. Na akasha akali hapo akakuma aja lori. Na analipa mwaka. Mwaka mzima akali halitalipoe. Analipa mwaka mzima mara moja. Nore leo kumeshi kwenye ali mwambili hapi leo. Lakini aliposema maneno haya walikuwa nisema. This is not paradise. Wee, who you see? Oh, timo shio alike, no? Oh, hey, wapa siyo mahali pa kukuraikia. Oh, lemo shio wa mwambili. Hapa ni mahali pa kusomesha watoto wabadilishe tabia. Lakini ukisema ya kwamba katika kabati yake kujae mikate na mandazi. Akishiba analala. Moja pale katika masomo ya mwisho wa mwezi. Hakukua mtu ambaye amesoma mpaka yule mwana. Kasarani nilitenda na kumbia doctor. Ukasema kasarani kwenda daktari. Kule hapo nilitenda kumbia na doctor. Mahali pengine kwenda daktari. Ah, sina kule hapo ngi. Na ngasi na kwingine. Wale kwa ile. Mungu anisikia. Ilikuja mpaka kwa mbio. Nenda kama ya mshirika wako bebole. Haitaki kujua mzazi ni yupi. Nenda kama ya mshirika wako kuweka na mola yupi. Haitaki kujua mzazi ni yupi. Na mbele yake morota liorota. Lakini akielekeza mkono wake. Na mbele yake kinaona ya kwa dito kwa mgasi nini. Sasa ndio ile mbio wako hai. Mjumbe alishindwa kile kinaendelea akasema saidia huyu wangu. Ana maji tano hapo wewe. Hata wakishika na mmoja wawili. Nojo bwana. Lakini Mungu hajasema hivyo. Nitaacha ukilia kana banani makali ya dawa ndio wanachukuru. Nilishtuka sana kupeleka mtoto wangu shuleni. Tulipoingia mtoto ingilia shule ni dawa ndio kupeleka mwana wangu. Tulipoingia shuleni nilienda kana nimemshika mtoto wangu. Yamekaa university huko. Mimi sikujua university ni wapi. Oh, yeah,
Kuna ndugu yangu watu walioje. Au kuna hapa gari ya leo. Jambo hili la kutoa maji hodi. Yeye ni maji. Yule ndio hapa gari ya leo. Jambo la maajabu ni hili. Wana wako hapo bila chukulia shina. Foreigners. Foreigners ndio kubaki hivi. Ala hapo bila nyumba si yao huko. Boide yako changio yake. Mtoto wangu alilala katika nyumba za wageni kabla atafutwe yake. Yao. Na wazungu. Huko mama mwanije na mungu. Ili kwati leo. Wana wako leo kujua na haya. Ji kama ni mtoto wangu ataelewana na wazungu. Ndio hapa inaona. Ji na bara sisi. Na mtoto wangu wangu kwa mke hapo. Kwa sababu ya vile mlivyo. Yeye si ajeri. Ji kwa ajeri. Ndio wangu leo leo. Kwa sababu ya kazi ambayo fanya. Ya Juma dia yule safari ni makaio kama ni vile hivi. Kuna wengine wanaenda university wanakuja kwa walevi. Anachona na ashiari. Wanawaibisha wazazi. Magesha sindano. Wengine wanajidunga sindano. Inaakili na ashiari. Ni shindiko la shule ya in dressing and all that, and that has been the foundation of my life even at this time. So I would like to thank the church and the leadership of the church for the good teachings and for all the spiritual teachings that they have been having on me. May God bless you. Pia kwa kanisa ya Kasarani, ni kanisa ambayo imekuwa yangu. Ningependa kuwashukuru sana wazee wa kanisa kina Baba Bedi, Baba Njeri mwenye yuko hapa, kwa mama wote wa kanisa ya Kasarani, na pia wazee, bila kusahau mama Modonia ambaye alituacha, alikuwa rafiki yangu sana. Na pia wote ambao wamekuwa kuni encourage na kuniongelesha na kunisaidia. Pia teacher wangu wa Sunday School, teacher Amos, nashukuru Mungu kwa ajili yako, tumekuwa na wewe. Nakumbuka hata siku yenye nilikuanga high school, I used to come to where you are making shoes, natafuta baba kupitia kwako. So nashukuru kanisa kwa mambo hayo yote, na pia kwa kutukubalia, kutupea nafasi kukuja kushukuru Mungu ni kwa ajili ya hii graduation. Najua ni Mungu ambaye ameniwezesha, si nguvu zangu, si uwezo wangu, si ati ni kwamba nilikuwa mwerevu sana, lakini ni Mungu ambaye alinisaidia. Okay, nitaongea tu mimi kidogo, lakini naomba mniruhusu. Nakumbuka nikiwa primary school, when you were in church, kuna mtu alikuwa anahubiri anasema, I think tulikuwa maombi ya fasting, hata I think mbabashiko, ati hakuna maombi yenye unaezaomba Mungu akose kukujibu. As long as you are living, God will always answer all your prayers. And at that time I was in class 8, nakumbuka ilikuwa 207. Na hiyo time nilikuwa nasomea shule ya Showground, huko ndo nilifanyia class 8. Na mimi sikuwa mwerevu sana nikiwa shule, hata baba anajua, ndio anasema yeye alikuja kugundua mapema. But I tried God and I tested him. Nikaambia Mungu, I really desire kusoma. Nataka sana nikue, nisome niende high school na pia niende university. And when I was praying, kuna target marks nilikuwa nimekea Mungu, nikaambia Mungu anifikishie. Nikijua nikifikisha tu hapo sitakosa kuendelea. And when my results za KCP zilitoka, enye Mungu alinifikisha penye nilikuwa nataka. Na pia nilikuwa nimeomba Mungu ya kwamba niende high school mzuri. Sasa venye nilipita mtihani, kuna shule ilikuwa hapo Mailine, ilikuwa inaitwa Hillcrest. Ilikuwa tu shule yenye imeanza na baba akanipeleka huko. Sasa venye nilifika huko nikakumbusha Mungu, this is not the place that I prayed for. I never wanted such a school. I want a big school. So after a week, I received a call from somebody that I don't know, and they had requested to sponsor all my high school education and even the other educations. And I really thank God, because God came through in a way that mimi mwenyewe hata singeweza. I hatukuwa na ile uwezo kubwa sana ya kusoma, lakini Mungu alifungua njia na akatusaidia. Na venye nilifika high school, kama venye nimesema, I wasn't that bright, but I prayed and I told God, I want to perform well and I want to achieve the better out from this school.
Now from that time, God just started manifesting himself from the word go. Kwanza wakati yenye niliingia high school, niliona mkono wa Mungu kwanza form 1 hadi form 4. Sikuwa ipata hardship yote kimasomo, na Mungu alikuwa ananisaidia kupita. Nashukuru Mungu kwa yote, nikijua ni yeye alinisaidia. Hata from that, Mungu pia alinisaidia, nikaenda university, and I was also praying to go to the best university. And God did exactly that, and I was able to do a good course and finish even up to this point. Pia kwa university kumekuwa challenges nyingi, lakini Mungu amekuwa akinisaidia. Na kumbuka hata nikiwa thadia, I was facing so much challenges. Hata there is a point that nilikuwa naona kama masomo imekuwa ngumu kabisa. Baba hapo anajua, lakini maybe some of my friends ndo alikuwa anajua. When I was in third year, I tried to do an interfaculty transfer ili aku change course. After that, sijui kulikuwa tuna story mingi, mara nikadifa, but I settled down. Pia nikaomba Mungu na nikamwambia, wewe mwenye ulianzisha hii safari, unisaidie pia nimalize. Na Mungu akatibu amenisaidia na pia nimemaliza. So Mungu kwa masomo yangu amekuwa akinisaidia sana na amekuwa akinishikilia. Nachukua fursa hii kushukuru wazazi wangu, baba yangu na mama yangu, wamekuwa wa msaada sana kwa hii masomo. Baba yangu amejitolea kila kitu. Amenisomesha. Hata kuna vitu mingi tu alikuwa anakosa, lakini alikuwa anakazana sana. Sijai kosa school fees, sijai kosa pocket money. Hata up to the last point, alikuwa tu ananiuliza, kuna chochote unaweza hitaji nikusaidie. Lakini yote pia alikamilisha kupitia kwa mkono wa Mungu, na tunashukuru ni kwa ajili ya hayo. Pia nashukuru mamangu ambaye hayuko hapa lakini yuko nyumbani, pia amekuwa akiniombea na amekuwa akinienkareji sana. Saa zingine nilikuwa napitia challenges, naenda namwambia, ananiambia omba Mungu wako atakusaidia. Na ni kweli nimekuwa nikiomba Mungu na amekuwa akinisaidia. Pia nachukua fursa hii kushukuru dadangu Jose, anaweza simama with you. Na dadako kwa kanisa saa hii. Kuanzia form 1 hadi saa hii venye nimemaliza, amenisaidia sana. Nikikosa kitu sijai kosa, nikimpigia simu nimwambie nahitaji kitu fulani, alikuwa anafanya nini sijui, hata sijui anatoanga wapi pesa. Lakini amekuwa akisimama pamoja nami sana. Pia familia yangu yote ambao wako hapa, nawashukuru kwa maombi yenu, na nasema Mungu akaweza kuwabariki. So, but above all, it's God who has been doing this. I know that there is a God in heaven who answers prayers. There is nothing that you can ever ask from God akose kukupatia. Mimi nasimama hapa kama ushuhuda. Na wenye wanaendelea kusoma, wana youth, wasichana na vijana, I want to encourage you that education is good, and it is also important to build your career. There is life outside, lakini ukikuwa na masomo na pia uko na Mungu, utaenda mbali. So kama unataka kusoma, omba Mungu akusaidie na pia akupe hiyo intelligence. Atakupatia na atafungua njia hata yenye venye utasoma. So Mungu awabariki. Endelea kuwatendea mema. Nakumbuka kitu moja, kuna kitu Bishop ame-preach hapa akasema, usitake ufuate mawingu ikuongoze. Usiende mbele ya mawingu. So maybe some of us ama mimi tulitaka kuenda mbele na kufika mahali ambapo tumefika, but we are still trusting on the grace of God to take us through in even the other life processes. So I love Disciples Churches of Christ, and I would like to encourage all the youths and everybody that this is the best place to be. They preach the true gospel and the righteousness and the holiness that is being preached here. Itakusaidia hata ukienda mbali. Mungu awabariki sana. Thank you very much, sister. Kwa sababu tumeomba hapa sana kutoka tulipokuja. Want to thank God
I want to thank God. Nimzuri, Nimzuri. Ukipewa pia kwenda kutafuta kazi, si nzuri. Na ama kwa sababu nimeona Njeri una mtoto. Sijui kama ni wako. Nimefurahi sana kuona una mtoto. Inaweza nunulia mtoto masiwa ya siku moja. Kwa sababu najua watoto wa wasomi wanaachwa nyuma, mtu anaenda kazi. Inaweza nunua just some milk. Hizi tasoma vile watu wamefanya, atitusome kanisa kanisa, tutasoma tu yote. Kwa tuombeeni tutajirike. Sasa watachukua na Bwana yake. Baba alienda pale. Sasa hiyo heshima ya baba imetoka. Sasa heshima ya Bwana na bibi. Mkuje sasa. Bwana na bibi. Haya, we have managed to collect 25,000 shares. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you.
Thank you.